Uni, la kwanza tunakuomba msamaha kama kuna sehemu tumekukosea kama inchi ya Kenya na Kisii County kwa ujumla. Wakati huu tumekusanyika mahali hapa, utusamee Bwana makosa yetu. Baadaye tutakushukuru kwa mambo yafuatayo. Mungu, kwanza tunakushukuru kwa viongozi wetu wote ambao umetupea kama inchi ya Kenya. Nabiri Bwana asante kwa sababu ya chakula. Tulipokuomba baada ya kuwa na kiangazi kikubwa sana, hata rais wetu alipoenda kwa uwanja kuomba, kuna wengine walidiaki maombi yetu kwamba hautasikia utupee mvua. Lakini Bwana baadaye umetupea mvua, na zaidi ya yote ukatusaidia na mbolea kupitia kwa serikali yetu, na sasa tumepata chakula. Shukrani sana Mungu wetu. Tunasema asante, maana mazao wale walienda shambani umetubariki au kutuacha bure Mungu wetu. Asante tena.